Wajukuu wangu walikuja hapa wakati wa likizo. Nilitambua hawajui hata neno moja la lugha yetu. Kwa hivyo tusomee hapo. Yona. Lakini anza kabla hapo kwa Yona. Kwa hivyo huyu ni nani? Ni Yona, si ndio? Swali la A, umeambiwa eleza sifa za mwanandoa wa msemaji wa kauli hii. Sifa za mwanandoa wa msemaji, mwanandoa hapa ni Sara, si ndio? Kwa hivyo sifa za Sara, kwanza ni mvumilivu. Alivumilia masimango ya mumewe na pia masimango ya jamii. Pili, Sara ni mwenye bidii kwa sababu tunaona yeye ni mkulima shupavu. Tatu, ni mtamaduni. Anapinga vikali suala la neema la kusema alale kwake. Kwa hivyo ni mtamaduni. Anapinga vikali suala la neema kusema alale kwake. Pia ni mshauri. Au ni mshauri mwema, anaambia Azna asiogope ndoa. Swali la ba, eleza vile suala linavyodokezwa hapa limeshughulikiwa katika tamthilia. Yaani hapa ni wajukuu wangu walikuja hapa wakati nilitambua wajui hata neno moja la lugha yetu. Kutukule kutotambua lugha ni ukengeushi. Yaani wamekengeuka, wale ambao wamekengeuka wameacha mila zao, pia wameacha yale mambo yao asilia ambayo wanafanya na kuiga ugeni. Azna kuishi peke yake. Hata mamake anamwambia arudi kijijini kuishi peke yake. Huo ni ukengeushi. Azna anajiita tomboy. Hao ni mambo ya ukengeushi. Pia yani pale unaacha kufuata asili. Azna kuogopa ndoa. Tumesoma tayari kuhusu wajukuu Yona kutojua lugha ya kiasili. Tumesoma hapo. Pia wajukuu wa Yona na Beni kutotofautisha wanyama wa kimsingi kama vile mbwa, kondoo na mbuzi. Kwa hivyo wajukuu wa Yona na hata wale wa Beni kutotofautisha wanyama wa kimsingi kama vile mbwa, kondoo na mbuzi. Pia ukengeushi unajitokeza wakati Neema kusema kuwa haoni shida ya mamake kulala kwake. Elezo muhimu wa mandhari katika dondoo hili katika kujenga vipengele mbalimbali vya kifasihi. Kwa hivyo mandhari hapa ni yapi? Nyumbani kwa nani? Kwa Luka. Mandhari hapa ni nyumbani kwa Luka. Kwa hivyo umuhimu wa mandhari ya pale nyumbani kwa Luka. Kumbuka walikuwa wamealikwa pale kula na kunywa. Kwa hivyo mandhari haya yanakuza maudhui mbalimbali. Kwanza kuna maudhui ya utangamano. Wazee hao wanakutana pamoja. Yaani kule kukutana na kuzungumza. Hawa ni Beni, Yona na Luka. Pia maudhui ya ukarimu yanajitokeza. Luka kukaribisha wazee wenzake kwake, au unasema Luka anawakaribisha Yona na Beni kwake. Pia maudhui ya utamaduni yanajitokeza hapa. Masuala kama vile urithi wa watoto wa kiume.
Pia kuna yale maudhui ambayo tumetaja ya ukengeushi, yani unaacha mwachamila au asili. Ukengeushi wajukua yona kutojua lugha yao ya kiasili. Pia kuna maudhui ya malezi yanajitokeza, au unaweza kusema pia changamoto za malezi, kwa sababu yona anasema nyumba ni za yaya siku hizi, yani wenyewe badala ya kuwalea watoto pale nyumbani, kina yaya ndio wako pale wanawalea watoto. Yona ndiye anasema haya. Pia kuna maudhui ya ulevi. Tunaona Yona alipoteza kazi baada ya kuingilia ulevi. Kuna maudhui ya mabadiliko yanajitokeza, wasichana kuenda shule kama vile Neema. Awali kumbuka wako wanaenda shule. Pia kuna miundo msingi mbaya. Luka anashangaa nani aliruhusu gari lake litembee pasipo na barabara. Pia umuhimu mwingine wa mandhari ni kujenga ploti. Yani mtiriko wa vitushi. Luka anamkumbusha yeye na jinsi walivyomshinikiza aoe. Pia umuhimu wa watoto wa jinsia zote. Unaangaziwa umuhimu wa watoto wa jinsia zote. Na Luka ndiye anakiri umuhimu wa jinsia hii. Jinsia hizi zote. Anakiri umuhimu wa jinsia zote. Pia mbinu rejeshi imekuzwa. Matukio ya awali kama vile yale ya Yona kuachishwa kazi yanazungumziwa. Kwa hivyo mbinu rejeshi imeangaziwa. Pia kuna kukuza sifa za wahusika. Kwa mfano tunaona Luka ni mkarimu, anawapa wenzake, anawakaribisha wazee wenzake kwake, anawapa chakula na vileo. Huo ni ukarimu. Hivyo unaweza kuongezea zaidi. Nikirudi tutaangalia maskini mke wangu.